Karibu tena double updates popote pale ulipo. Taarifa ya tanzia kutoka kaunti ya Lamu. Wamempoteza naibu gavana Raphael Munyua Ndungu. Na kama sijakosea kwa mara ya kwanza kabisa, naiona taarifa hii hapa nimeiona kwa mbunge wa Kiharu kupitia ukurasa wake wa Facebook. Kama unavyoona hapa nimeiona ikiwa na dakika 11. So Ndindi alichapisha kwamba our deepest condolences to the great people of Lamu County following the passing on of the Lamu County Deputy Governor Honorable Raphael Munyua Ndungu, who has not been feeling well for some time. Our thoughts are with the family at this dark period. May Honorable Munyua rest in peace. Poleni sana again. We are African and Africa is our business. Kwa hiyo kwa niaba ya team double updates nasema pole kwa familia, jamaa, marafiki na kila mtu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, bila kusahau Wakenya wote kwa sababu tumepoteza mmoja wetu. Chanzo cha kifo, kitu ambacho tunajua ni kwamba he was unwell, alikuwa mgonjwa, na kutokana na ugonjwa ambao bado hatujaambiwa, nadhani muda unapozidi kusonga tutaambiwa, labda kama familia itatoa taarifa itajulikana tu ni kitu kipi ambacho kilichangia kifo chake. Kwa hiyo tusubiri mengi zaidi kutoka kwa labda viongozi au familia, then najua tutaambiwa. Kwa mara nyingine tena poleni jamani. So on the other side nilitaka pia kuzungumzia vita ambayo inaendelea kule Mlima Kenya. Nilishasema kuna level fulani ikifika unaiangalia kwa jicho lingine tofauti. Wamekuwa wakirushiana cheche ya maneno, na mzungumzia Kimani Ichungwa na Rigathi Gachagua, and labda kuna kitu kingine ambacho sisi hatujui, lakini you can see hapa ugomvi bado unaendelea na haujaisha. Sasa sijajua ni nini wanagombania mpaka sasa hivi, kwa sababu man like RDG tunajua vizuri nini anatafuta. Of course alikuwa anajaribu kuwaleta pamoja viongozi wa Mlima Kenya, si tu kwamba walikuwa wanagombana, lakini kuwaleta pamoja ili wawe nyuma yake. In fact wale ambao wanakuwa na maoni nyingine tofauti na ya kwake, basi nadhani kwa upande wake anawaona kama rebels, si ndio, watu ambao ni kama hawamkubali na vitu kama hivyo. But kulingana na not Ndindi Nyoro but Kimani Ichungwa, yeye ni muona anasisitiza kabisa kwamba hawezi akahusishwa na uongozi wa ukabila ambao yeye anauona kwa Rigathi Gachagua na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo hii alikuwa Trans Nzoia Rigathi Gachagua, and kule kule pia akazungumza, and kulingana na kitu ambacho alikuwa anasema ilinivutia picha ya mwaka 2021, mwaka 2022 wakati kampeni ni ya moto, alafu pia tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi ambapo Uhuru Kenyatta kulikuwa kama na mvutano kati yake na William Samoei Ruto, and Uhuru ni kama alitolewa kwenye line, and in fact ndo kitu ambacho kilitokea. Uhuru alitolewa kwenye line and Ruto alishikana na viongozi wa Mlima Kenya ili mambo yaende. Kwa hiyo kulingana na namna ambavyo walikuwa wanazungumza Rigathi Gachagua, picha ambayo tulikuwa tunaona ni kwamba kuna namna fulani watu wamekuja kwenye serikali, na hawa ambao wamekuja kwenye serikali hawawezi wakamtoa. The same thing, unakumbuka kitu ambacho alifanyiwa William Samoei Ruto. I think kwa Rigathi yeye anaamini kabisa haiwezekani, and aliweka wazi pale kwamba yeye ni part ya serikali ya William Samoei Ruto, and kama kuna mtu anadhani anaweza akaondoka au akatolewa itakuwa ni vigumu sana hata wakiletwa watu wengine. Akasema yeye ni chuma ya zamani. I think mnaweza mkaiona hiyo video clip, ndo tuendelee alafu nikuonyeshe majibu yake Kimani Ichungwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema mwana natembea, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona huko na bahati, na wananga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria, because natembea si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni mkabila.
Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu wa mlima ungane. Ukabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na ya Kenya wengine? Mnataka mlima iungane ziungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And see as Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko ndani. I'm inside. Hii serikali sinilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusoka hata inchi moja. Wale rais ameleta, tumewakaribisha, tufanya kazi pamoja. For one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale rigiji ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka kwa Kenya. Ina maana ugomvi huu bado utaendelea, sidhani kama itaisha hivi karibuni, kwa sababu bora tu watu wanarushiana maneno ndio hivyo, kwa sababu huyu akisema yule atajibu and huyu atakuwa na hasira. Siku nyingine tena akipata nafasi ya kuzungumza, the same thing itafanyika, mtazamaji wangu. So bado vita inaendelea and sijui ni nani anaweza kaituliza, kwa sababu Ruto pia anaonekana hajali kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu most of the time unakuta hata kama watu wamepatana ni mbele ya Ruto, bado huwa wanarushiana hizo maneno. Na tuliziona huko wakati Ruto anafanya tours zake za kule Nyanza, walikuwa wanarushiana maneno, huyu anasema, yule pia anasema. So kwa upande wake Kimanichungwa naye anasema cha kwanza Brigadi hawezi akamtishia. In fact amemtolea mfano wa Uhuru Kenyatta kwamba kipindi kile alikuwa tu mbunge wa kawaida, lakini Uhuru Kenyatta hangemwambia kitu, not kumwambia kitu, lakini hangemtishia. Umeelewa? Na kiukweli alipambana na Uhuru Kenyatta. Ni miongoni mwa watu ambao hawakumwogopa hata kidogo, na alikuwa upande wa William Samoei and kwao unajua ilikuwa successful, kwa sababu alimpiga mwisho siku naye Ruto akapata ushindi, so ndo akaingia zaidi. So I think kitu pia ambacho Chungwa alikuwa anajaribu kusema ni kwamba nipo kwenye serikali sasa hivi tena vizuri kabisa, sio kidogo, sio kama zamani. Yeah, sio kama zamani, sasa hivi nipo very strong and hawezi ukanitisha. Kitu kisikudanganye kwamba wewe ni naibu wa rais, sasa unaweza kunitishia na nini na vitu kama hivyo. Haiwezekani. Msikilize hapa Kimanichungwa. This young man here is a greater leader than those tribalists. You hear trying to gather people along ethnic lines. This is a greater leader than those tribalists. Kweli si kweli? Mumesema tuungane bila mambo ya ukabila. Mumesema tusitishwe kama viongozi tufuata wa kabila. Ama tununue uoga. Yani niye mwana hata ikikura kuwa yani. Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, ujimoto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila. Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma, na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio Kimani Ichungwa. Watu wa Rongai nikisimamia hapo ama niuzie uoga? Nisimamie hapo. Nisiuzie uoga. Na mtu asitusumbue ati tumeleta baba kwa serikali. Baba ni Mkenya kama Wakenya wengine. Watu wa Nyanza ni watu kama Wakenya wengine. Si ndio? Ni kweli tulitafuta serikali tukiwa wachache, si ndio? Lakini serikali ikipatikana, serikali ni ya kuhudumia kila mtu. Wale walipiga kura na wale hawakupigia hiyo serikali kura, si ndio? So wale wanatuambia ati Kenya kuna shareholders, nataka niwaambie kutoka Rongai, Kenya ya shareholders imekoma na imeisha. Kenya ni ya Wakenya wote.
na hakuna Mkenya atabaguliwa, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mkisi, uwe Maasai, uwe Mkikuyu wa mlima ama ya Kikuyu, mahali hakuna mlima ni hills, hatutabaguliwa. Nikuwado hito. Mumesema hatu, tusigawa kwa ukabila. Mimi naamini kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kuzungumzia mtazamaji wangu. Tuna vitu kibao sana. Yani tuna matatizo mengi sana. Kuona viongozi wanarushiana maneno hivyo. In fact mimi nilishasema kabisa swala la kuchukua upande si nani na nani wanafanya nini hiyo. Acheni nayo kabisa kwa sababu most of the time tunakuta asilimia kubwa yetu kama wananchi tunajihusisha na vitu ambavyo sio vya kwetu. Yaani mimi nilisha na nitarudia tena nitakukumbusha tu kwamba sisi tu jaribu kufocus na vitu ambavyo ni vya muhimu. Tujaribu kuwapigia kelele vitu ambavyo wanataka kutufanyia kwa sababu that's the most important thing. Tukianza kuingililia ichungwa na rigadhi na ni mbaya na ni mzuri, hapo tutakuwa tumepoteza big time. Kwa hiyo tujaribu tu kufuatilia vitu vya kwetu, vitu vya kwao wacha wao wagombani. Usije uka pata feeling kwamba jamani mimi natakiwa kumtetea Rigadhi ama Kimani Ichung'wah kwenye vita yao ya maneno na nini. No, at the end of the day wao ndo wanajua ni kitu kipi wanapigania. Kama wangekuwa wanapigania sisi hapa vitu ambavyo tunatakiwa kufanyiwa, then tungeelewa. Like nimeona Onyonka ni senator, si ndio? Nimeona senator Onyonka akizungumzia Adani Airport na baadhi ya matatizo ambayo tunayo, and jamaa alizungumza kana kwamba angepewa kama lisali moja hivi alikuwa na mengi sana ya kumwambia Rigathi Gachagua. And I'm very sure kama William Samoei angekuwa pale rais angemwambia tu pale pale. I think ndo movements ndo steps ambazo tunatamani kuona kutoka kwa viongozi wetu kuliko wao kupigana. Wao wanaweza kupigana hata kwenye ma WhatsApp groups zao, mwisho siku itawasaidia wao na familia zao, sio sisi kama wananchi. Sisi tunahitaji kazi, na kama wao wanaweza kawa wanapigana kwa sababu ya kazi ambayo tunataka kufanyiwa sisi, mimi nadhani tunaweza tukapiga hatua kubwa sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo mimi nakuacha na hii video ya Senator Onyonka, uione mwanzo mwisho, lakini ukimaliza hakikisha kwamba una subscribe kwa sababu hiyo ndo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpekela wakati. Familia ina grow, so unaweza ukashare pia link kwa wawili watatu ambao wanaipenda kwa lugha nyepesi, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye. Sasa niseme mawili. Just the way my brother and my friend Eugene Man Wamalwa has said, Your Excellency, how can we sell our airports? What is it? How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority and nobody knows where these people are going to go. It's not okay. Tell the president, we have no issue with him. We only have a problem with his policies. Our country needs to be taken care of. We are not taking care of our country. Jambo la pili. Your Excellency, Honorable Gachagua, two students, one parent called me, said I have two twins. One twin registered exactly the same subject, exactly the same university, exactly the same parents, exactly the same economic condition. One went to band 5, one remained in band 1. Tell me how you solve that. So there is something wrong with this policy, and we are asking the government to change that policy and make sure that poor people are taken care of in our republic. Your Excellency, me, I respect you, I love you. I used to go to TV with you and we would argue and you would tell me, we'll beat you this time. Onyonka, take it easy. Uru tunamshinda. Musipo wacha hizi vitu KK inafanya na nyinyi this time utashindwa. Finally, I want to say this, and I have heard what my brother Eugene has said. Trans Nzoia is the most wonderful place in the world anybody can stay. I want to beg and ask the leadership, let us make sure our people stay together. Let us make sure we believe in excellence. Let us accept meritocracy and let us make sure that this county grows and develops. I have no political interest locally here, but I'm so proud to be associated with this community that lives here at Igorera, that lives here at Nyabomo, that lives at Moige Farm, that lives at Kisi North, and they are all legitimate residents of this place, and they love and respect leaders depending on how you treat them.
Kumalizia ningependa kusema kuwa mimi nimesikia Eugene anasema kwa sababu mimi ni kwa ODM mzee alienda kucheza ball na William. Mimi siingii kwa hiyo uwanja. Wacha mzee akae na serikali, mimi nita remain opposition, ni mtu wa ODM na nitakuwa nasema makosa ya serikali kwa heshima. Thank you and God bless all of you.